Mjambo nyote, kwa majina ni Kisiangani Kelvin Chemiat, na tunawapa shukrani zaidi na kila ambacho tungeweza kuomba. Hii ni Informatrix Arts Production. Tunaomba kwamba ukiingia hapo YouTube tafadhali subscribe, like, share and comment. Au utapata pale wasanii, tuna wasanii wa sanaa, tunaigiza, tunaelimisha. Na tuko katika theater au katika tunaingia viwanjani kuwatumbuiza na vitabu vyetu sanifu, vitabu mufti. Na pale pia utaweza kumpata producer mkuu hapo anaitwa producer Mzito, ambaye amekuza talanta nyingi zaidi. Unavyotazama hapa mimi ni mshairi, mimi na mwigizaji. Nafanya mambo mengi zaidi. Shukrani. Na hapo kila ambacho na warai kabisa ni ukiingia hapo YouTube tafadhali subscribe, like, share, comment. Shukrani.